Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu. Nasi, tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba. Amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast cha Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Alafu baada ya hapo tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume pia sura ya 2 ule mstari wa 4. 1 2 3 naomba tusome, anasema kitu gani? Ehe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Kwa sauti nyingi kama maji. 1 2 3 unasemaje? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ehe. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Na unaomba nishike hapo. Anaposema wakaanza kusema kwa lugha nyingine, anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Neno la kulishika ni lugha nyingine. Mara nyingi watu nasema wakaanza kunena kwa lugha, lakini Biblia imeandika nasema wakasema kwa lugha nyingine. 1 2 3 tusome, anasemaje? Ehe. Ehe. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Na kutokea hapo ninaanza kufundisha kwenye kichwa ambacho kinasema the mystery of speaking in tongues, ama siri na nguvu ya kunena katika lugha. Tumekuwa kwenye mwezi wa Roho na nguvu, na nimefundisha mambo kadhaa kwa habari ya Roho Mtakatifu, na tukaangalia kitu ambacho kilikuwa ni sehemu ya msingi wa fundisho letu. Tukaona mara zote kutokea kwenye kitabu hichi cha Matendo ya Mitume na mahali pengine ukisoma Biblia, unaona mara zote Roho Mtakatifu aliposhuka, kuna maneno mawili yalikuwa yanatokea ambayo tumeangalia. Tukawa tunaona kila wakati Roho alipothibitika, nguvu ilithibitika. Amen. Na ndio maana ukirudi kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 10:38, unaona pale anaanza kuongea kwa habari ya kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Yesu kama modo wetu. Matendo ya Mitume anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo tukasema na tunatamani kusema jambo la msingi sana ambalo litakusaidia, litakupa kujua ni kitu gani ambacho kinatokea. Tukasema Roho Mtakatifu mara zote anapokuja, moja kati ya kiambatanisho chake, thank you, moja kati ya kiambatanisho chake kikubwa kinachotokea huwa ni nguvu. Na tukajifunza, tukasema hii nguvu ya Roho inakuja kufanya kitu gani. Tukaongea, tukaona ya kwamba nguvu ya Roho kwenye maisha yetu mara zote inapoachiliwa huwa inakuja kutimiza ama kutuwezesha kutimiza kusudi la Mungu, ama kutuwezesha kufanya assignment fulani ya kimungu kwenye maisha yetu. Na pengine labda nikupe tu kwa wale ambao hawakuwepo, tukaangalia jambo la msingi, tukaangalia juu ya Roho Mtakatifu ni nani. Kwa sababu usipoelewa Roho Mtakatifu ni nani, hauwezi kuelewa utendaji wake, na hauwezi kupata matokeo ya utendaji wake. Moja kati ya kitu ambacho kimesababisha kanisa ambalo liliumbwa kuwa kanisa lenye nguvu sana, lakini linatembea kwenye kiwango kidogo cha nguvu, ni kwa sababu hatukujua juu ya Roho Mtakatifu. Na nimesema mara zote, nitakwambia tena leo, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kifungia sala. Maana watu wengi tumezaliwa kwenye dini na tumezoea tunapomaliza, hata mimi wanasema ni vizuri, tunapomaliza kuomba tunasema katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na watu waseme amen, amen. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza kumtam Roho Mtakatifu kama kifungia sala. Unaweza ukamweka Roho Mtakatifu kama kifungia sala, ya kwamba katika jina la Mungu Baba tunaomba, watu wasisee, unasema amen, unasema amen. Lakini sasa, ili tujue Roho Mtakatifu ni nani hasa, ili tupate matokeo ya Roho, lazima tujue Roho ni nani. Kwa haraka tukaangalia mambo kama matatu, tukasema Roho Mtakatifu ni kitu gani. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni mtendaji mkuu na msababisha matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Tuliangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza na wa
pili tukaona Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu, is the chief doer, executive. Yeye ndiye ambaye anafanya, yeye ndio mkuu ambaye unapoona kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu kimetokea ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomsikia Roho Mtakatifu kwenye protokoli ya kimungu, ni vizuri ukaelewa mambo yoyote ambayo yanatokea yeye ndio anayasababisha. Tukaangalia anapoongea kwa habari ya mwanzo Mungu alivyoumba mbingu na nchi, alafu mstari wa pili anasema na nchi ilikuwa ni giza tena utupu, na giza liko juu ya uso wa maji. Alafu tunaona kwa sababu Mungu aliumba nchi, mbingu na nchi vikiwa havina giza, si ndivyo? Vikiwa viko kwenye ukamilifu. Na hapa tunaona kama kuna error, kuna tatizo linatokea. Na kwa sababu sasa kuna kitu hakipo sawa, na Roho Mtakatifu ndiye mtendaji. Biblia inasema kabla ya chochote kutokea, Roho ya Mungu. Sasa tunapoongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu ndio ile ile Roho ya Mungu. Anasema na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ilipotulia, mstari wa tatu, kitu gani kinatokea? Anasema Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa nini Mungu amesema? Akasema neno la uumbaji, na neno la uumbaji likawa, kwa sababu Roho wa Mungu ameshatokea. Kwa hiyo unapoona mahali popote kuna kitu kimetokea, mahali popote kuna jambo limezaliwa, uwe una uhakika Roho Mtakatifu alitangulia, na alipotangulia lile jambo likazaliwa katika jina la Yesu. Lolote ambalo linatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako, Roho wa Bwana akakupe nguvu ya kulizaa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hata tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, wakati Yesu yuko tayari kwa ajili ya kulizaa kanisa, kabla kanisa lijazaliwa, kwanza ili kanisa lizaliwe ilibidi Roho wa Mungu aje, na Roho Mtakatifu alipotokea ndio kanisa linazaliwa kwa mara ya kwanza. Lakini kwenye kitabu cha mwanzo kabisa, unaona wakati Mungu anamuumba Adamu, kabla ya Adamu kuzaliwa na kuwa kiumbe hai ilibidi Roho kwanza. Kwa hiyo unaona Roho utangulia, si ndio? Anasema Bwana akamfanya mwanadamu katika nini? Mavumbi ya ardhi. Alafu anaenda, ukienda nafikiri ni 2:15 pale, nafikiri si utaangalia kuanzia mstari wa 8 mpaka 15, anasema akamfanya mwanadamu huyo katika mavumbi nini? Ya ardhi. Alafu alipomfanya katika mavumbi ya ardhi, yule mwanadamu akawa kama lisanamu. Kwa hiyo alipoumbwa kwenye udongo hakuwa nafsi, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kina miss. Anasema kitu gani kutokea hapo? Anasema akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi. Alafu akafanyaje? Alipomfanya akafanyaje? Akampulizia puani pumzi ya uhai. Alafu sipendi tafsiri hii anayosema mtu akawa kiumbe hai. Mtu sio kiumbe hai. Kwenye tafsiri ya asili anasema mtu akawa nini? Nafsi hai. Na nimeshakufundisha kwa nini mtu sio kiumbe hai. Kwa sababu sisi tunapoteza sifa zote za kiumbe hai. Tunapata zote, lakini kuna moja tunafanyaje? Tunaikosa. Nimekwambia kiumbe hai kinafanyaje? Kinazaliwa. Kikizaliwa kinafanyaje? Kinakula. Kikila kinakuwa. Kikikuwa kinajongea. Kikijongea kinakufa. Kwa nini? Wewe hukusoma hivyo? Haukusoma hivyo? Watu wa sayansi wako wengi hapa. Naona madaktari wanacheka. Lakini sisi pia tunazaliwa, si ndivyo? Kwa hiyo tunapata angalau kutokea hapo mpaka hapo tunakwalify kuwa kiumbe hai. Tafsiri anasema kama watoto mliozaliwa sasa yatamanini nini? Manake kumbe tunazaliwa, anasema aliyowazaa kwa Roho wake mwenyewe. Manake sisi pia kama watu wa rohoni tunafanyaje? Tunazaliwa. Alafu tukizaliwa tunafanyaje? Tunakula. Ndio anasema kama watoto mliozaliwa yatamanini maziwa ya akili yasiyofanyaje? Yasiyogoshiwa. Maana yake nini? Tunakula. Alafu anasema tukishakula tunakuwa. Alafu anaandika pale pale Petro anasema ili kwa hayo mpate ufanyaje? Kukulia wokovu. Alafu tukikua tuna make step, tunatembea, tunajongea. Anasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunaenenda. Kwa hiyo yoyote ambaye ameokoka hana hatua. Manake kuna kitu. Yaani acha kwamba unajua Biblia kwa hali yoyote utamwona Mungu. Hautamwona Mungu kwa hali yoyote. Ukiokoka ni lazima uwe na hatua katika jina la Yesu. Na kwa neno hili, kila maisha ambayo yamekosa hatua, kwa neno hili, kwa jina la Yesu, Mungu akakupe hatua kwa jina la Yesu. Kila eneo la maisha yako ambalo limekosa hatua, Bwana akakupe hatua.
Tumeumbwa twende utukufu mpaka utukufu, viwango mpaka viwango, neema mpaka neema, imani mpaka imani. Tafsiri yake nini? Maana yake tunatembea. Tukiamka asubuhi tunatembea, tukiamka asubuhi tunatembea. Pale nilipokuwa jana sio nitakapokuwa leo, sio nitakapokuwa kesho, kwa sababu Mungu wangu yeye hajaganda, yupo kwenye mwendo na hana gia ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Kwa hiyo na mimi nitaenda mbele kwa, kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo tumezaliwa, tumekula, tumekua, tumetembea, lakini sifa ya mwisho ya kiumbe hai kinakufa. Lakini sisi tulipozaliwa mara ya pili, tazama jinsi Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa mwanae wa pekee Yesu, ili kila aliyezaliwa ndani yake asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na Kristo Yesu uliyemtuma. Kwa hiyo mimi sio kiumbe hai, mimi ni nafsi hai. Baada mimi sifi, mimi nahama. Nani ananielewa hapa aseme amen? Nani ananielewa? No, sifi nafanyaje? Nahama. Na hata ile tunasemaga kwa kweli, kila nafsi itaonja mauti, ile sio neno la Mungu. Lile sio neno la Mungu. Kwa taarifa yako, sio kila nafsi itaonja. Lile ni neno lako. Ni zuri, lakini neno lako. Biblia hakuna mahali imeandika kila nafsi itaonja mauti. Kwa taarifa yako, kuna watu Yesu watarudi atawakuta wako hai, yes. Na akisha wakuta wako hai ndio hawatakufa. Paulo anasema kisha sisi tulio hai, tulio salia, hatutawatangulia hao waliolala mauti. Kwa hiyo hiyo kila nafsi itaonja mauti, sio Biblia. Ni neno zuri la kujifariji, lakini sio Biblia. Aya, sasa nipigeni, najua mmenisikia. Si kama unanielewa? Na kututhibitishia hiyo, hata kabla ya Yesu kuja, kuna watu wa kuonja mauti. Elia hakuiona mauti. Kuna mwamba anaitwa Enoko hakuiona mauti. Yani hao watu walikuja tu kwa ghafla, wakaondoka kwa ghafla. Kuthibitisha ya kwamba sio kwamba kila nafsi itafanyaje. Nani ananielewa aseme amen. Kwa hiyo Roho kumbe anapokuwepo, hii inakuwa nzuri hapa sasa. Roho kumbe anapokuwepo, anachokifanya yeye ndiye ambaye anatia nini? Uzima. Kwa hiyo na ndio anayesababisha matokeo. Kwa hiyo jambo lolote unaloliona limetokea, tafsiri yake limezaliwa na limefanywa, Roho Mtakatifu yuko pale. Na ninakuombea katika mpango wako wote, jambo lako lolote ambalo unataka Bwana alifanye, Roho Mtakatifu akatie uzima katika hilo kwa jina la Yesu. Lakini kitu kingine, Roho Mtakatifu ni nani? Ni udhihirisho wa tabia ya kimungu ndani ya mtu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 na Isaya 11:1-2, pengine nitaenda haraka hapo. Kuna mahali Petro anaandika, anasema anatutaka sisi tuwe, anasema so that you may be the partakers of divine nature. Anasema sisi tuwe washiriki wa tabia ya uungu. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa tabia ya uungu. Sasa Roho Mtakatifu yeye ndio udhihirisho wa tabia ya uungu ndani ya watu. Watu wenye Roho Mtakatifu hawatembei kwenye tabia za kawaida. Tabia za kawaida ni tabia za namna gani? Ni tabia ambazo zimecholewa pattern ya kwamba moja jumlisha moja sawa sawa na mbili. Sipingi kanuni, mimi ni mtu wa kanuni, nafundisha kanuni. Lakini watu wenye tabia ya uungu ndani yao, kwa sababu Mungu hafungwi na sayansi, Mungu hafungwi na vitu vya kibinadamu. Ni kweli moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, lakini mtu mwenye tabia ya kiungu anaweza akatembea kinyume na taratibu za wanadamu. Pale ambapo imeandikwa moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, yeye akajikuta yuko kwenye tano. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Nanelewa seme amen hapa. Koje ni kuonyeshe tabia moja kati, tabia moja wapo ya kimungu. Mungu yuko kila mahali, anajua mambo yote, anaweza mambo yote. Hiyo ndio tabia ya kimungu. Kwa hiyo na Mungu hafungwi na space. Yaani Mungu hafungwi na nafasi. Yaani Mungu kama ambavyo yuko hapa Destiny, sasa hivi Marekani kuna Mungu, sasa hivi Rwanda kuna Mungu, sasa hivi Sudani kuna Mungu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu hafungwi na kitu kinaitwa muda. Nani ananielewa aseme amen.
Ni kweli ni kanuni zimewekwa. I believe in principles. Ninaziishi kanuni. Lakini kanuni zisikufanya ukamfungia Mungu kwenye chumba. Na ndio sababu utaona siku Elia amefunga mvua alafu kwa neno lake. Maana yake kwanza hakunaga neno la mwanadamu linalofunga mvua unless huyo mwanadamu ana tabia ya kiungu. Nani ananielewa? Alafu alipokuja kuifungua mvua akaonyesha tabia nyingine ya kiungu. Kwa sababu alipofungua mvua akamwambia mfalme Ahabu, akamwambia nenda chukua gari yako. Yaani mfalme sasa, pengine ni tafsiri hii niweke nyepesi, akamwambia Ahabu chukua V8 yako. Kimbia mvua isikafanyaje? Ikakuzuia, maana kuna mvua kubwa inakuja. Alafu nabii alikuwa hana gari. Hakuwa na usafiri. Ananielewa aseme amen. Alafu mfalme ana nini? Ana usafiri. Alafu nabii alivyo jeuri ya kuomba lifti. Unajua kuna wakati ili Mungu aheshimiwe. Nani ananielewa aseme amen. Shida yako wewe Mungu hajaheshimiwa, sababu kila wewe unalia njaa sana. Wakati wewe ndani yako una tabia, una asili ya uungu. Elia anajua hii mvua inakuja. Nabii ana gari. Ana gari. Na mfalme wakati huo anatembelea farasi wa vita. Nilikufundisha kwa habari ya farasi wa vita. Manake farasi wa vita wana spidi kuliko farasi wa kawaida. Alafu yule mwamba sio tu farasi, hana hata punda. Sio farasi wa vita, punda wa maonyesho hana. Lakini alipoangalia akagundua hii mvua na mimi itanizuia. Lakini mimi ili niendelee kupata heshima yangu, siwezi nikaomba lift kwa huyu mwamba. Kwa sababu anayekulisha ana tabia kukutawala. Akajua nikiomba lift hapa kwa mwamba huyu, kuna matamko nitapewa siku nyingine, nitashindwa kuyatamka. Akamwambia jifunge, nenda. Alafu Biblia inasema, tazama Elia akafanyaje? Akajikaza. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia. Akajikaza viuno. Alafu mwamba akaenda kwa mguu, akapiga mbio, akatangulia. Yaani alikimbia Elia kwa mguu, akamtangulia mtu mwenye farasi. Hiyo ni kitu gani? Tabia, asili ya uungu ndani yake. Si Mungu akusaidie kuanza kuchochea asili ya uungu? Na wewe unafanya biashara kibinadamu sana. Masters hiyo ni nzuri, lakini mwanangu, elimu ni ufunguo wa maisha, sawa na kubaliana, lakini wewe ni shahidi ya kwamba tulipewa ufunguo wa kitasa mtaani, tumekutana na milango yenye makufuri. Mbona kama wa malaika wako wengi kwenye ibada hii, na mimi nataka kuhubiria wanadamu. Nani ananielewa sema amen hapa ndani? Sawa, sikubali, lakini kweli wewe ni shahidi uliokuwa unayawaza. Mimi kwani nikimaliza chuo kweli mimi bila milioni mbili siajiriwi? Sasa hivi unaelewa ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha. Sasa hivi unataka kitu kinaitwa allowance, hutaki mshahara, unataka kitu kinaitwa posho ya kujikimu. Kwa sababu gani? Sasa tunapofika kwenye mazingira ya namna hayo, wakati dunia yote inaimba wimbo mmoja wa mambo yalivyo magumu, ndio wakati wetu wa sisi kuapply asili ya uungu ndani yetu. Wakati wao wametangulia na magari, sisi tunakuja, wanakula mtama na wanakula mabaga na vyakula vya mfalme na nyama, lakini sisi tunasema tuta apply tabia asili ya kimungu. Tunakula mtama na maji. Na baada ya siku 10 kuja kutokea, Biblia inasema alipowapima akawaona wale walikuwa bora mara 10 zaidi kwenye chakula cha chini kilichodharauliwa. Ninatabiri juu ya mtu fulani kwa neno la Bwana ya kwamba kwa asili ya kimungu ndani yako utakuwa bora mara 10 kwa jina la Yesu. Bora mara 10 zaidi ya wenye elimu. Bora mara 10 zaidi ya wenye uzoefu. Bora mara 10 zaidi ya waganga. Bora mara 10 zaidi ya wachawi. Bora mara 10 zaidi ya wote waliotangulia, kwa sababu ndani yako unaye roho wa Mungu anayeuisha asili ya uungu ndani yako. Kama ni wewe sema amen.
Nani ananielewa niambie amen hapa ndani. Kwa naona roho wa Mungu ni udhihirisho wa tabia ya kimungu. Lakini pia jambo la tatu na mwisho, Roho Mtakatifu ni nani? Ndiye anayewageuza watu wa asili ya mwilini na kuwafanya kuwa na asili ya rohoni. Utaenda utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6, lakini Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na 6 anasema, baada ya hapo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na filimbi, nao watakuwa wakitabiri. Alafu angalia, na roho ya Bwana, 1, 2, 3 soma, nasemaje? Ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Alafu kinatokeaje? Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe kwenye dunia hii nilikufundisha kuna watu na kuna watu wengine. Kwani umesahau Samsoni alipokuwa anajibu, alipoambiwa nieleze siri ya nguvu zako? Akasema, mimi nikifungwa kamba na mambo mengine yakatokea, hapo nguvu zangu zitanitoka, alafu nitakuwa kama mtu mwingine. Manake Samsoni alikuwa anajua yeye sio mtu wa kawaida. Katika jina la Yesu, mimi neema ambayo Mungu amenipa ni kukuharibu ufahamu wako, ule wa kidunia, ule ufahamu wa jumla. Ukianza kuyaangalia mambo ya jumla, hutakuwa na matokeo ya kimungu. Toka kwenye mambo unajua ukoo wetu sio wewe, hauishi kulingana na ukoo wako. Wewe sio kama watu wa ukoo wako wewe. Wewe sio kama watu wa ukoo wako. Wewe ni mtu mwingine. Una uwezo wa kuishi kama mtu mwingine kwa sababu roho ya Bwana anapokuja ndani yako, anasema akikujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Maana yake Sauli sio nabii, ila kwa ajili ya roho ya Bwana anatabiri. Kwa jina la Yesu Kristo, yale ambayo sio wewe, sio profession yako, lakini kwa roho wa Bwana utapewa uwezo wa kuyafanya kwa jina la mamlaka. Wewe hautokei ukoo wa biashara wewe, lakini kwa roho wa Bwana, kwa roho wa Bwana, kwa roho wa Bwana, kwa roho wa Bwana utafanya na zitakuwa na matokeo kwa jina la. Wewe hautokei ukoo wa wasomi kwa jina la Yesu, lakini kwa roho wa Bwana kuna vitu utavifanya vitakuwa. Hautokei ukoo wenye heshima kwa jina la Yesu, lakini kwa roho wa Bwana utapata heshima yako. Nani ananielewa aseme amen? Hautokei ukoo unaojulikana sana, lakini kwa roho wa Bwana natangaza, yakayatamaya Bwana atalitangaza jina lako. Kama ni wewe sema amen. Anasema na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Lakini hautaishia tu kutabiri, ukishatabiri utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na ndio maana don't just play with people. Usidhani kila mtu ni mtu. Sio kila mtu ni mtu. Kuna watu tunatembea nao kwenye dunia hii, lakini ni roho wa Mungu anatembea ndani yao. Sasa pigana nao. Anasema washinda nao na Bwana watasagwa tiki tiki. Nikwambia sio kila mtu ni mtu. Nikirudi hapa sasa nitakurudisha kule kwingine. Kwa hiyo tumeona hayo mambo ambayo yamefika mahali yametupa kujua kwa Roho Mtakatifu. Na kuna asante Roho Mtakatifu, na jambo la msingi tukajifunza, tukasema Roho Mtakatifu anapokuja kwetu ni kwa ajili ya kazi gani? Ni kwa ajili ya kuja kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu kwa wakati. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Na nikakufundisha kwa kina sana, nikasema Roho Mtakatifu hajai juu yako ili uhubiri injili tu. Wangapi wanakumbuka? Maana wengi tumeamini ya kwamba roho akijaa ni lazima kinachofuata iwe kuhubiri injili. Hapana. Roho Mtakatifu anaweza akajaa juu yako kwa ajili ya wewe kwenda kusolve matatizo magumu yaliyowashinda wengine kwenye ofisi yako. Sasa hili ni somo refu nilifundisha, na nilijua nimemesa na theolojia yako. Maana unajua hakuna wakati tumewahi kuona mchungaji anasema kanisani, wafanya biashara njooni niwawekee mikono mpate Roho Mtakatifu ajili ya kufanya biashara. Lakini tukitaka kwenda kushuhudia, ndio tunasema njooni tupokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kweli Roho Mtakatifu anakuja, moja kati ya kazi anatufanya kuwa mashahidi wa kile ambacho Mungu amefanya ndani yetu, mashuhuda wa kile ambacho Mungu amekifanya ndani yetu. Lakini kupokea Roho Mtakatifu kwa ajili ya shughuli za kiroho peke yake,
I say ni kumpunja sana Roho Mtakatifu. Nikakufundisha kwa habari ya Bezaleli, kitabu cha Kutoka 31 sura ya sura 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Unakoona Roho Mtakatifu alimjaza Bezaleli ili akawe fundi. Sabina shangaa mafundi wa kilokole, nguo zao hazijanyoka sasa. Anasema angalia, nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya nini? Ya kazi ya kila aina. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema ili abuni kazi za ustadi na kuwa fundi. Amejazwa Roho Mtakatifu awe nini? Fundi. Nani ananielewa? Si wafanya kazi wapokee Roho Mtakatifu hapa. Si madaktari wapokee Roho Mtakatifu hapa. Si mainjinia wapokee Roho Mtakatifu hapa. Si wajasiriamali wapokee Roho Mtakatifu hapa. Si watu wapokee Roho Mtakatifu hapa kwa jina la Yesu. Na kwambia we ni mjasiriamali. Ni kweli unasema pasa, lakini mimi unajua tabia biashara nayo ifanya ni ndogo. Ni sawa mwanangu, wote tunaanziaga hapo. Lakini ukiwa na roho ya hekima ndani yako, kile kidogo unachokifanya unapewa akili ya mbinguni, unatengeneza package za kimbinguni. Watu wakikiona wanaona ya kwamba mbona huyu anafanya tofauti na watu wengine. Ndio roho ya Bwana amekuja pamoja na kuhubiri injili, lakini kwenye kanisa la siku za mwisho anasema hata itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuka juu ya milima mingine. Maana yake roho ya Bwana amekuja kuinua mlima wa nyumba ya Bwana kwenye eneo la uchumi, mlima wa nyumba ya Bwana kwenye eneo la michezo, mlima wa nyumba ya Bwana kwenye eneo la burudani, mlima wa nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaweza akajaa juu ya mtu na akacheza mpira kuliko kiwango ambacho unadhani kimetokea. Na I am glad nina wanangu humu ndani wanacheza, na nimewatuma tayari kwenye ligi kuu katika jina la Yesu Kristo. And I heard the testimony my son. Nilisikia ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo. Hautaishia kwenye neti. Chunga uko wapi mwanangu? Uko wapi chunga? Nilishakuagiza wewe utakiwa tena kuchezea ligi daraja la 3. Maana hiyo miguu niliombea, unakumbuka? Wewe una roho Bwana wewe. Yani sio kama mnanielewa. Yani wewe kuniangalia hivyo hainizuii mimi kusema ninachotaka kusema. Mimi nataka kutengeneza majitu hapa ndani, si ndivyo? Ndio, unajua tunatakiwa tuwe na watu wenye nguvu kwa ajili ya ufalme. Kwenye michezo tuwe na watu wenye nguvu. Kwani unafikiri kwa sasa hivi umeona kwenye matangazo, kwa sababu mamodo wote wanakaa uchi huko, kwa sababu gani? Hakuna modo ambaye ameokoka ambaye anaweza akatunza mwili wake vizuri na bado akatokea kwenye bango la airport. Nani ananielewa sema amen? Tumewaachia hao sasa, na ndio maana sasa hivi unakuta tangazo, mtu anatangaza sabuni ila amevaa chupi. Msiniangalie hivyo. Msiniamnitishi. Ni kwa sababu gani? Sisi ambao ni taa, ambao tulitakiwa kuwa kiango, tuiwashe taa na kuiweka kwenye kiango, tumewasha taa na kuificha chini ya pishi. Mimi nitafurahi siku kitoto changu kimoja kizuri kimodo naona kimekaa kwenye tangazo la sabuni. Kamekaa vizuri tu, kamevaa vizuri. Yaani hata tunaangalia, jamani hili tangazo. Unajua sasa hivi kuna billboard huwezi kuangalia mara mbili. Unaangalia namna hii hafu the next time unajikuta kama hujafanya, inabidi mtafute story nyingine ya kuongea ambayo usiani. Kwa sababu na ndio maana Mungu anainua watu katika jina la Yesu watakaoenda kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kufanya, anakuja sasa kukupa booster ya kwenda kuingia kwenye mifumo isiyoingilika. Amen. Unajua ngoja nikwambie, mifumo ya kidunia haikupendi hivyo mwanangu. Wewe ngoja nikwambie, hata kwenye hiyo ofisi Wewe jikuta unajua mimi mtu wa watu. Ujui tu. Hii dunia mifumo yake haijaumbwa kutoa accommodate sisi. Just in case you don't know. Na ndio maana mimi nashangaga hata maombi yako unayoyaomba. Ungejua kiwango cha, yani hii dunia sio kwa ajili yetu. Ngoja nitu niwaambieni ukweli. Ukiona hata kuna kashavu kadogo umekapata, wewe ujue tu ni Mungu amefanya kazi sana.
Yani as long as we ni threat. Leo nikawa naongea na mke wangu, nikawa namwambia kitu fulani. Nikawa namwambia mke wangu. Yani sisi Mungu ametulinda sana. Tuko tunaongea kwa habari ya eneo fulani. Nikawa namwambia Mungu sisi ametulinda sana. Yani kama kulogwa. Yani sisi tumelogwa mpaka tunajua. Unalogwa na maneno, unajua ulozi, ulozi ya uanzi kwenye manyanga. Ulozi unaanzia hapa kwenye ulimi. Unalogwa na maneno, unalogwa na vitu, unalogwa kila kitu. Kuna mengine Mungu ameshawahi kutuonyesha kwa macho kabisa. Tunajua tu kabisa hii, hey, palikuwa pamoto hapo. Lakini sasa, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yake, we kama unajidanganya, najua hapa sasa, kuna mchawi sasa hapa sasa. Nitaka niseme kajaribu uone, sasa kumbe hakuna. Hayo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho si huwa wanafanyaje, si huwa wanasikia. Jaribu uone. I know. Najua. Lakini kitu gani ambacho Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu na mamlaka ninayoijua. Awe. Katika jina la Yesu. Sasa nikupeleke kwenye kiwango kingine. Kama uko tayari niambie amen. Kwa tumemwangalia Roho Mtakatifu ni nani? Tumeangalia anaweza kufanya kitu gani? Lakini leo natamani tuangalie hii siri na nguvu iliyopo katika kunena kwa lugha. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua moja kati ya kitu ambacho kina Roho Mtakatifu anaonekana both kwenye agano la kale na agano jipya, na kimsingi anafanya kazi kwenye, alifanya kazi kutokea kwenye agano la kale na agano jipya. Ndio maana tumemuona kwenye kitabu cha Mwanzo hapo kabla ya agano la kale, tumemuona kitabu cha Kutoka ambapo tayari sheria ya Musa imekwisha kuwasilishwa akafanya kazi. Lakini sasa kuna tofauti ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye agano la kale na agano jipya. Tofauti ya kwanza ni ile anayotabiri nabii Yoeli kwenye kile kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 pale anaposema Roho wa Mungu atamiminwa. Nilikufundisha nikakwambia kwenye agano lile Roho wa Mungu hakumiminwa. Anasema hata itakuwa baada yao ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho kinatokea kule. Kwanza hakumiminwa, lakini pia hakupewa Roho Mtakatifu kupewa kwa watu wote. Lakini tofauti sisi Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya mchungaji, sio kwa ajili ya askofu, sio kwa ajili ya mtume, sio kwa ajili ya nabii. Roho Mtakatifu kwenye agano hili ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa sababu Mungu ametaka kujiduplicate kwenye maisha ya watu wengi zaidi. Yaani Mungu alipokuwepo Yesu duniani alikuwa yuko limited. Akiwa yuko Nazareti, yuko Nazareti. Akiwa yuko Samaria, yuko Samaria. Lakini kupitia sisi leo, Yesu yuko Posta, yuko Kikuyu, yuko Nala, yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Kwa sababu yani ukiniona mimi, umemuona Yesu. Na mimi nikikuona wewe, natakiwa nimuone Yesu. Kwa sisi ni ma Yesu. Na ndio maana tunaitwa Wakristo. Maana yake nini? Ni makristo wengi, yani wapakwa mafuta kama yeye aliyepakwa mafuta. Si anasema hivi, kama jinsi Baba alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Alafu anasema nani, kwani hujawahi kutafsiri anaposema Yesu ndani yangu alafu na mimi ndani yake? Hivi umewahi kuielewa hiyo combination? Yani umewahi kuelewa huo mchanganyiko? Okay, wale wanaochanganya rangi, kuna rangi fulani ili uipate. Kuna rangi fulani ili uipate, lazima uchanganye rangi moja na rangi nyingine uzichanganye. Ukizichanganya ndio kuna mchanganyiko, kuna kaina ya karangi kanatokea. Alafu ukishachanganya hakuna namna ya kuichanganua. Nani anaelewa? Kwa hiyo ndio hiyo combination ya kwamba Yesu ndani yangu na mimi nini? Mimi ndani. Yaani namna pekee ya kujichanganua ni wewe kutoka. Sio kama unanielewa? Ndio namna pekee. Kwa hiyo ndio kuna hiyo combination ambayo inatokea hapo sasa. Kwa hiyo kuna kitu natamani ukione. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni tofauti ya agano lile na agano hili. Lakini jambo jingine la kipekee ambalo tunaliona kwenye agano hili limekuwa ni jambo la upekee ni kwamba pamoja, asante Roho Mtakatifu, na sisi kupokea roho yule kama waliopokea wakina Elijah, waliopokea wakina Bezaleli, waliopokea wakina Daudi, wakina Sauli, lakini kwetu sisi tofauti, kuna kitu kinaitwa zawadi ya Roho Mtakatifu.
kuna vitu vinaitwa vipawa vya Roho Mtakatifu, the gifts of the Spirit. Wale watu hawa kuachiliwa na vitu vinaitwa vipawa zawadi. Yani kulikuwa kuna roho moja inaachiliwa. Ama kwenye assignment ya wakati huo, huyu mtu akihitaji, kwa mfano Samsoni alipewa roho, na ninaamini roho iliyoshuka juu yake ilikuwa ni roho moja inaitwa roho ya nguvu. Ila hekima hakuwa naye. Nani ameniona nilipotokea na napoelekea? Na ndio maana ilikuwa lina nguvu. Ila hekima, na ndio likauza taifa. Sio kama unanielewa. Elia aliwahi kupewa roho ya nguvu. Kuna tofauti kati ya, na ndio maana kuna kitu kinaitwa roho ya nguvu na roho ya uweza. The spirit of power and might. Hivi ni vitu viwili tofauti. Nguvu na uweza ni mambo mawili tofauti. Nguvu inatenda, uweza una sustain. Nani anaelewa? Na ndio maana Elia alikuwa na nguvu, lakini kwa sababu hapengine ya kuachiliwa roho ya uweza ndani yake, alipofanya shughuli ya nguvu akatishiwa kidogo tu, kesho na kuua, akakimbia akataka kwenda kujiua yeye mwenyewe kabla hajauliwa. Kwa unaona sisi tunapokea package ile yote, lakini asante Roho Mtakatifu, ili ifanye kazi kwenye maisha yako unahitaji kiwango cha ufahamu. Kwa sababu nimefundisha hapa mara zote na leo nitakwambia tena, usichokijua hakipo. Yaani Roho Mtakatifu, hata kama ni roho ya nguvu, kama humjui kama roho ya nguvu, nguvu haimanifest kwako. Na ndio sababu Roho Mtakatifu wewe umemuona ni kwa ajili ya kushuhudia. Na ndio maana wewe saa ya kushuhudia ndio unajazwaga. Kwa sababu usichokijua, what you do not know does not exist. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa nini? Ni kujua. Na sio tu kujua, ni maarifa, ni kujua na kujua ufanye nini kwa wakati gani. Kwa sababu kujua ni jambo moja, ila kuyatumia maarifa, hiyo pia ni shida nyingine. Maana wengi tunajua, lakini wengi hatujawe. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja, anakupa uwezo wa kuwa na nguvu, lakini pia uwezo wa kujua nini cha kufanya. Na ndio maana kuna wakati nafikiri kwenye mahali fulani nimesahau ni andiko gani, lakini anasema Roho Mungu atakuwa juu yako, na kwa sababu Roho Mungu yuko juu yako, fanya uonavyo vyema. Yaani hapo sio kwamba uliza kwa Bwana, yaani wewe unaloona jema, kwa sababu unajua Roho Mtakatifu akija ndani yako kwenye zile roho saba za Mungu, kitu cha kwanza inaitwa roho ya Bwana. Manake kama roho ya Bwana imekaa ndani yako, wewe unajua Mungu anataka nini saa hii. Na ndio maana kuna wakati usio mtu kusema ngoja kwanza nikamuulize Mungu. Kuna wakati kiwango cha juu ni kufika mahali ambapo kuna wakati unajua Mungu anataka nini hata kabla ya kuuliza. Hapa pagumu kidogo. Kumuuliza Bwana ni vizuri, lakini utakuja kugundua kuna watu walikuwa wakafika level ambayo hawakuhitaji kuuliza. Yani walikuwa natembea kwenye remu ambayo wanajua saa hii Mungu anataka nini kifanyike. Si ndio ile sala ya Bwana, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo kuna wakati unajua tu kabisa hapa Mungu anataka kitu hiki. Nani anaelewa sema amen? Na ndio maana kuna watu waliweza kusimamisha jua, lakini ukifuatilia ile maombi hawakuwahi kuuliza kwa Bwana, je, Bwana nisibabisha jua? Je, Bwana? No, alifika mahali kapigana vita, na anajua Jehova Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Alafu anajua ushindi unapatikana ndani ya nani? Ndani ya Bwana. Alafu anajua kabisa hii vita leo imekaa vizuri. Kapigana, nafikiri katika kupigana kwake kote Joshua akasema hakuna siku nimewahi kupigana ngoma ikakubali kama ya leo. Sasa maana yake nini kinachotokea? Hii kitu zege haitakiwi kulala. Giza likiingia hapa hawa watatupiga, lakini nguvu za kupigana tunayo. Akili ya mbinguni ikamwambia kamanda, tunafanya kitu gani? Sayansi inasemaje? Sayansi inasema jua huwa na mwezi sijui vinazungukana. Akagundua kwa hiyo kumbe huwa vinatembea.
Ayayayayaya. Hiyo kitu inaitwa ufunuo mwanangu. Pokea ufunuo. Pokea ufunuo. Nani ananielewa sema amen. Sio kila kitu tutakwambia. Lazima kuna mambo akili ya Roho Mtakatifu ijue. Alipogundua ya kwamba akajua kumbe linatembea. Kwa hiyo kama linatembea pia linaweza kusimama. Ndio mwamba akasimama anasemaje? Ewe mwezi jua simama. Na hakuishia kwenye jua, ili jua na mwezi visigongane. Akasimamisha na nini? Na mwezi. Ili asilete ajali. Na ndio pale sasa tunasemaga, hiyo tunasemaga sisi sasa. Ndio akauchanganya mwezi wa pili sasa. Mwezi wa pili ukawa hauna msimamo, haujui. Yani kwamba tarehe 28, 30. Akauchanganya mwezi wa pili pale. Lakini ni kitu gani? Hauoni mahali akipiga magoti ya Bwana? Eh Bwana, tunafanyaje? Mungu alishawahi kumzodoa Musa. Kwa sababu Musa alikuwa ameshahama kwenye level hiyo. Lakini kila alipofika analia. Baba, tufanye nini? Mungu, Musa wewe. Mbona nililia? Hivi si kama unaelewa hiyo kauli? Maana yake Mungu anamwambia Musa, wewe kwenye level ambayo mimi na wewe tumeshafika. Acha ujinga, fanya maamuzi. Kwani wewe unapomwacha msaidizi wako kwenye ofisi yako au pale mbali na unaamini kichwa chake. Akitaka kupika anakuuliza, nawasha jiko. Ndio anapika. Hiyo nafikiri inaeleweka vizuri zaidi. Na sasa hivi ni saa 6. Saa 6 ndio lunch time. Si ndivyo? Ndio tunatakiwa tupike angalau kibongo mbogo mpaka saa 7 ndio kimeiva. Ndio tunakula pale saa 7, saa 7 na nusu. Sasa yeye anasema ndio nilikuwa nakutaarifu na washa jiko. Aya, jiko amefanyaje? Ameliwasha. Alafu anasema ndio naweka maji sasa. Ndio naweka maji. Alafu anasema okay sawa. Sasa nakwambia ndio unga. Nina unajua si kama unanielewa eh? Tumwambie wewe pika chakula kuleni. That is how sometimes Mungu anatuona. Wewe kila kitu ikiwa sio wazo la kuchinja, la kuua na kuharibu, na ni wazo linalompa Mungu utukufu, amini nakwambia unayo approval ya Mungu. Na kama hauna approval ya Mungu, atakwambia usifanye. Nani amenielewa? Sasa sisemi kuuliza kwa Mungu ni vibaya. Hapana, ni vizuri, ni ishara ya unyenyekevu. Na ndio maana mimi kuna wakati nikiona sisikii sauti ya Mungu, lakini kuna wazo jema liko mbele yangu nataka kulifanya. Maombi ninayoombaga nasemaga hivi, Mungu, ikiwa kuna lolote niko tayari kusikia. Amen. Ikiwa kuna lolote niko tayari kusikia. Na kweli kama kuna concern yoyote, Mungu anaachilia ile neema katika jina la Yesu. Sasa utagundua katika zile zawadi 9, zile karama 9, the gifts of the spirit, ambazo kwenye kitabu cha Wakorinto pale anaziorodhesha, moja kati ya zile zawadi ni pamoja na lugha. Sasa tunapoongea kwa habari ya kunena kwa lugha, hili ni jambo very sensitive, kwa sababu toka wakati ambapo Roho Mtakatifu ameamua kujithibitisha mara ya kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume nipeleke pale sura ile ya 2 mstari wa 4, toka wakati ambapo Roho Mtakatifu ameamua kujithibitisha pale, kitu tunachokiona kinathibitika kwa mara ya kwanza, unaona baada ya kujaro anasema wote wakafanyaje? Wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakaanza kufanyaje? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hatukioni kikitokea. Na matter of fact, Isaya aliwahi kutabiri. Nafikiri Isaya 28 kuna mahali aliwahi kutabiri kwa habari ya namna ambavyo hii lugha itakuja kufanya kazi. Isaya aliwahi kutabiri hicho kitu. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho kinaonekana hapa. Kuna lugha inazaliwa kama sehemu. Na sasa tunaona wote walipojazwa wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Bwana alivyowajalia kutamka. Baada ya kusema ile lugha,
kuna vitu vya ajabu vilianza kutokea. Nipeleke tena Matendo ya Mitume sura ya 9. Pengine kuna kitu utakiona pale. Sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 45. Sura ya 10 mstari wa 45 49 pale utaona. 45 46 sura ya 10. Anasema na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa wamemwagiwa kipawa cha nini? Cha Roho Mtakatifu. Ona 46 anasema kitu gani? Kwa maana waliwasikia wakifanyaje? Wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Maana yake tunaona moja kati ya njia za dhahiri ambazo mtu huyu tunajua amepokea Roho ni pamoja na kufanyaje? Kusema kwa lugha nyingine. Natamani leo nikufundishe hichi kitu kinaitwa kusema kwa lugha nyingine, maana mara zote wewe umekuwa unasema kunena kwa Roho Mtakatifu. Ila niambie hapo, mpaka sasa hivi tumesoma wapi palipoandikwa kunena kwa Roho Mtakatifu? Alikuwa anasema kunena kwa lugha nyingine. Na nitakwambia kwa nini atumii kunena kwa Roho Mtakatifu, anatumia kusema kwa lugha nyingine. Nitakufundisha. Kwa hiyo unaona inatokea hapo. Lakini ukienda tena sura ya 19 ule mstari wa 6, kuna kitu cha namna hiyo hiyo tena kinatokea hapo. 19 mstari wa 6. 1 2 3 anasema kitu gani? Soma baoni. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaanza juu yao. Kinachotokea ni kitu gani? Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Matendo ya Mitume sura ya 2 wananena. Sura ya 10 wananena. Sura ya 10 na ngapi? 19. Wanasema kwa nini? Kwa lugha. Ukirudi hata kwenye sura ya 4, kuna mahali unaona anasema wakaomba katika Roho, lakini pia ni tafsiri ya kwamba walisema katika, then kuna kitu kipo kwenye hii lugha. Kwa sababu hakuna kitu Mungu anafanya bila kusudi. Hivi mwe kuwaza, tufike tu hapa ndani tuseme shaka. Au kwa namna yote ambayo Roho Mungu atakupa, alafu iwe tukimaliza hivyo tumemaliza yani, alafu hakuna kitu kilichotokea, then something is wrong with us. Na kwa kutokuelewa hili, ndio watu pia wengi wetu tumeshindwa kutumia hii kipawa cha kunena kwa lugha nyingine vizuri. Na wengi wetu tunapoomba tukiishiwa maneno tunaingizia kama chorus. Nani ananiosema amen? Najaribu kuisaidia akili yako. Nikwambie ukweli, mimi ni pastor, ni mchungaji wako Pastor Fred Msungu, lakini hata mimi hichi nilicho kisema nimewahi kufanya. Kwa in case walikuwa nadhani wewe ni malaika sana, basi na mimi nimeingia kwenye hilo kundi ili tukae wote sawa. Kuna wakati unasema, Baba tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa uponyaji, asante. Afu ile asante ya mwisho, lile neno la mwisho linapotea. Ndio unasema oh shaka basha. Oh sasa no. Ni zaidi ya hapo. Nani anabadilishwa na neno la Mungu hapa? Ni zaidi ya hapo. Yaani natamani ili tujue, kwa sababu ngoja nikwambie, hili somo ukilielewa na ukaingia ndani katika kunena kwa lugha, utaishusha mbingu. Ukinena katika ufahamu, utaishusha mbingu. Utaishusha. Nimewahi kuwa mahali fulani, kwa neema ya Mungu, nilikuwa naongoza maombi. Nimekuwa mahali fulani, na ilikuwa ni maombi ya mfungo, nafikiri ilikuwa ni siku 21, siku ngapi. Tuliomba, Roho Mungu akaweka msukumo ndani yangu kuliita kanisa kuomba katika lugha. Tukiwa tunanena kwa lugha, Roho ya Mungu ilishika kanisa, alafu kanisa likaanza kunena kwa lugha kama kwaya. Yani unasikia ni kama mtu mmoja, yani sauti kama maji vya. Alafu ghafla harufu ya moto ikaanza kusikika kwenye kile chumba. The spirit, Roho alikuwa amekaa. Namaliza ibada, naingia ofisini. Kuna mtu mmoja wa heshima sana akanifuata akasema, mchungaji, maisha yangu yote leo nimeona experience. Wakati tunaomba nimesikia harufu ya moto. Akasema mtu mwingine wa pili, akasema mtu mwingine wa tatu,
Alafu nikawaita vijana nikasema mliona kitu chochote kitu. Mpaka leo hakuna kitu walichokiona kilikuwa kimeungua. Kuna wakati Roho wa Mungu akishuka uwaga anashuka na manifestation za kibinadamu tunazoweza kuzielewa ili tujue, na ndio ilitokea Matendo ya Mitume sura ya 4 pale. Kule chini anasema waliomba mpaka pale mahali pakatikiswa. Hapakutikiswa katika ulimwengu wa roho, yani palitikiswa literally. Na ngoja nikwambie, hiyo ndio move, the next move ya Mungu kwenye taifa hili, hiyo the next move ya Mungu kwenye taifa la Tanzania. Ngojeni niwaambie, the move ya Mungu inayokuja kwenye taifa hili, hiyo kitu. Na hiyo, kuna wakati watu watakuwa wananena mpaka mtaona moshi. Na sio lazima iwe moshi. Chochote ambacho Mungu atataka kukitumia kitakachothibitisha ya kwamba Mungu alikuwa mahali hapo. Lakini hayo mambo yanatokea na ufahamu. Roho Mtakatifu ni force. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo ina generate. Sasa unaelewa, nilikufundisha kwa habari ya dynamo, nilikufundisha kwa habari ya dunamis na exousia hapa ndani, kwa habari ya nguvu na mamlaka. Ile nguvu kwa kadiri unavyo charge kwenye ulimwengu wa roho, yani reactions. Hivi unaelewa kwa nini mtu anaweza akaomba akafika mahali akakomea anasema tu, maana yake amehama, amefika kwenye ulimwengu ambao hawasikii Kiswahili wala hawasikii Kiingereza. Yeye aliondoka na vocabulary za Kiswahili au za Kiingereza akaenda na. Ndio Paulo anasema nalikuwa namjua mtu fulani alikuwa mahali fulani, ya kwamba alikuwa amekufa mimi sijui, lakini anasema alikuwa amefika kwenye mbingu ya mbingu. Kuna hiyo experience. Ukifika huko, time hai exist. Unaweza ukafika ukakaa masaa matatu na ukadhani umekaa dakika tano. Kinachokufanya wewe ushindwe kuomba muda mrefu, unaingiaga na masaa. Sema leo nataka niombe. Alafu unaweka na nyimbo ya kukusindikiza kwenye saa. Alafu unaingia, baba, onekana, baba, fire. Alafu unaangalia hivi, unadhani umepiga saa moja, kumbe dakika tatu. Nani imewahi kumkuta hiyo? Nani imewahi kumkuta aseme imewahi kukukuta hata usiposema? Leo naenda kuwasha moto. Unaweka na wimbo wako baba. Kaba moto wake pa wake, uwake pa wake, uwake, uwake. Umetoka jasho mwenyewe, umetoka jasho. Unakuja kufungua, najua leo nimepiga masaa matatu naangalia mzee. Kitu dakika saba kamili. Pale ndio unakuta mtu anarudi. Ameloa kama sio yeye aliyeingia. Anajua haya mambo mengine yanahitaji hekima. Sio hekima. Kuna kodi ukuweza kuijua. Kuna kodi ambayo ukijua Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, alafu ukaacha yeye aombe ndani yako, yeye anaweza akakuzamisha kwenye dunia ambayo haujui umeingia saa ngapi, haujui. Kwa sababu hatushindani kumuda wa kuomba nani kaomba muda mrefu. That is not the motive. Ni ya kujenga capacity ya mtu wa ndani kuwa na uwezo wa kuingia patakatifu. Hiyo ndiyo namna Mungu aliniponya na mauti ambayo ilikusudia kuua maisha yangu kwa ajali ya gari. Nilipoingia patakatifu, nikiwa na prayer point zangu na Roho Mtakatifu akanikataza, niliingia, sikujua nimeingia saa ngapi. The next thing, maana niliomba mpaka nikachukuliwa katika usingizi. The next thing inakuja kuamka ni asubuhi. Alafu ndio naenda Roho Mtakatifu akaniokoa na ile ajali. Alafu baadaye ndo akanikumbusha ya kwamba kuniabudu mimi ni jambo la kipekee kuliko kuleta mahitaji yako. Moja kati ya dalili ya kwamba uamsho umerudi ni saa ambavyo saa zifanye kazi wakati wa ibada. Yaani hapo lazima niwaambie ni ukweli. Ikiwa tunataka hii grace ya revival, hatuwezi kumpangia Mungu saa. Kanisa lenye la Matendo ya Mitume, uamsho uliotokea pale, walikaa mule siku za kutosha. Alafu ndio saa wasio idhani ndio kuna kitu kinafanyaje? Kikatokea. Na hiyo neema inakuja Tanzania. Neema hiyo inakuja Tanzania. Hiyo neema inakuja Tanzania katika jina. Wewe umeenda kwenye mkutano wa maombi na uko na simu sasa pale. Wewe kwa Mungu. Kwa Mungu sio mwanadamu. Ila tu kaa kwenye nafasi. Na utana mtu anaomba uko na scroll, asante Yesu.
Au unakuta mtu ameshika kichwa namna hii anazunguka namna hii. Ah, unajua huyu nisipomsaidia huyu pengine atoboe ibada. Nani ananielewa? Sema amen. Unajua huyu nisipomsaidia anaweza astoboe huyu jioni. Hebu nani wewe Gabriel? Shughulikieni huyu. Shughulikia. Anzeni na huyo. Huyo hapo, anzeni na huyo. Nani ananielewa hapa ndani? Mungu ataanza na wewe kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen, nasema Mungu ataanza na wewe kwa jina la Yesu. Kama unanielewa niambie amen. Kwa hiyo unaona kile kinachotokea, ile neema ni kwa sababu they are aggressive. They are, yani they are too aggressive. Na kinachowafanya watu kuwa aggressive wakati mwingine ni maisha magumu waliopitia. Unajua sisi hatuelewi kulogwa sisi. Hatuelewi cha. Unajua? Na ndio maana wewe angalia mtu ambaye amelogwa kalogeka mpaka miguu imeshinda. Huyo akija kwenye maombi kuna kitu anamaanisha. Maana ana wewe unaelewa kukabwa usiku. Unaelewa namna inavyo feel. Yaani unajua ile ya kukabwa kuna unataka kutoa sauti. Sauti haifanyaje? Haitoki. Unataka kuinua mkono, mkono ufanyaje? Hauinuki. Unataka kuinua mguu, mguu ufanyaje? Hauinuki. Unataka kusema alafu tukulete kwenye maombi hapa. Alafu tunakwambia omba. Na hiyo imeenda na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe. Alafu tunakwambia omba. Kwa hiyo sema asante. Wewe. Kuna saa ukisema asante, inakuja ile picha ya usiku unajikuta umeinuka. Unajikuta umeinuka. Na sasa usisubiri mpaka uminywe kiasi hicho. Sio kama unanielewa. Usisubiri mpaka uminywe ndio uanze kuomba hayo maombi. Omba katika jina la Yesu Kristo. Omba na utaona roho ya Bwana akija juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumeona sasa haya mambo yote tunaona ya kwamba kuna kitu kilitokea wakanena. Roho akaja wakanena. Roho akaja wakanena. So ituambie kwamba kunena sio burudani. Kunena kuna kitu. Kunena kuna kitu, sio burudani. Yani hatuneni kwa sababu ni shughuli. Unanielewa eh? Yani sio shughuli tunakuja kwamba tukifika pale tunasema asante asante. Hush. Alafu tukimaliza. No. Mungu sio mfanyabiashara wa hasara kiasi hicho. Anasema mimi ndiye Mungu nikufundishaye ili upate nini? Maana kama anatufundisha tupate faida, yeye mwenyewe ni Mungu wa nini? Wa faida. Sasa huyo Mungu wa faida, kwa nini kunena kwa lugha hii? Na unaona, kunena kwa lugha ni moja kati ya vipawa, zawadi za Roho Mtakatifu, ambazo zinaambatana na hekima, zinaambatana na imani, zinaambatana na kutafsiri. Hayo mambo mengine kama yalivyo na umuhimu, so it is kwenye kunena kwa lugha. Sasa ngoja nikupeleke kwenye dimensions za kunena kwa lugha. Ni mambo gani yanatokea mtu anaponena kwa lugha? Na hapa utaniruhusu nitakufundisha mambo yanayotokea mtu anaponena kwa lugha. Alafu pia nitakufundisha pia hapo ndani kwenye hicho dimension pia viwango vya kunena kwa lugha. Kwa hiyo ni viwango, kunena kwa lugha kuna viwango. Lakini pia mambo gani yanatokea mtu anaponena kwa lugha? Jambo la kwanza, tunaponena kwa lugha kwa mujibu wa maandiko matakatifu, tunafanya kitu kinaitwa kujijenga nafsi zetu. Yaani pale unapomaliza kunena kwa lugha, usidhani tu ulinena tu ikawa hewani. Kitu kinachotokea baada ya pale ni mtu wa ndani huwa anajengwa. Asante Roho Mtakatifu. Kama jinsi vile ambavyo mtu anapofika mahali anafanya mazoezi, alafu akitoka kwenye mazoezi sio tu kwamba matokeo yake anakuwa amechoka. Kwa hiyo lengo la mazoezi sio kufanyaje? Sio kuchoka. Kwa hiyo lengo la kunena kwa lugha nyingine, lengo la kunena kwa ndimi sio kuburudika. Lengo letu ni nini? Jambo la kwanza lazima ujue, kitu cha kwanza kinatokeaga mtu anaponena anajijenga nafsi yake. Maana yake kwa hiyo tunamtegemea huyu mtu aliyenena akitoka kwenye maombi ya kunena, moyo wake kama ulikuwa uko chini umeinuka. That is the reason kuna saa unaweza ukaja kwenye maombi umechoka moyo, alafu roho ya Mungu akanena ndani yako. Ukitoka hapa ndani sio kwamba matatizo yameisha, ila tofauti yako nini? Umejengwa nafsi yako. Angalia maandiko haya yatakusaidia. Kitabu cha Wakorinto, sasa pale Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 anasema kitu gani? Yeye afanyaje anenaye kwa lugha ufanyaje? Hujijenga nafsi. Na kinachojengwa hapa ni nafsi. Mungu alipopuliza
pumzi ya uhai. Biblia inasema mtu akawa nini? Nafsi hai. Kwa hiyo ili nafsi iendelee kuwa hai, moja kati ya vitu vinavyoijenga nafsi ni kunena. Na ndio maana ukiona ni Mkristo mwenye maanguko yasiyoisha, pima kiwango chako cha kunena. Yaani wewe kila kitu kinakuweza, pima kiwango chako cha kunena. Yaani wewe kila kitu, pasta nilipitiwa kwa kweli, unajua mambo haya nilipitiwa. Maana yake nafsi yako ndani bado haina misuli ya kutosha kuhimili. Sasa namna gani tunaijenga nafsi? Ni kwa kunena kwa lugha. Anasema na yeye anenaye kwa lugha. Tuangalie hapo, anajijenga nafsi yake mwenyewe. Bali ya utubue ulijenga kanisa. Sasa kwenye kuutubu hapa kuna kitu kinaitwa kuprofesai. Ngoja nisiingie hapa, maana hii nitaisema baadaye zaidi, nitakusaidia. Lakini angalie kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Ni nini kinachotokea tunaponena kwa lugha? Angalia 1, 2, 3 watu wote, 1, 2, 3 watu wote, nisaidie kusoma ubaoni. Anasema kitu gani? Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika roho. Manake pia tusio kujenga nafsi, kuomba katika roho kunajenga imani. Kuomba katika roho. Anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kufanyaje? Na kuomba katika roho. Kuomba katika roho ndio kumruhusu Roho Mtakatifu aachilie ndimi, aachilie lugha nyingine ndani yako ambayo wewe haukuipanga. Wewe ulipanga nitasema Baba katika jina la Yesu, lakini ulipopanga hivyo Roho Mtakatifu ulipompa chumba, yeye akaachilia katika jina la Yesu. Kama haujapokea neema ya kunena, ninaona kuna neema ya kusema kwa lugha nyingine inakuja juu yako. Lakini kama umepokea, ninaona hiyo neema inazidishwa kwa jina la Yesu, na imani yako itajengwa. Yale Mungu aliyosema kupitia ndimi na kusema kwa lugha nyingine utajengwa kwa jina la Yesu. Ninaona utu wako wa ndani, ninaona nafsi yako iliyokuwa imechoshwa, nafsi yako iliyokuwa imekatishwa tamaa na maneno ya watu na vitu vinavyowazunguka wengine na vitu vinavyouo wengine. Kwa lugha nyingine Bwana anakuinua, kwa lugha nyingine Bwana anakupa mpenyo, kwa lugha nyingine Bwana anakupa kujenga imani yako. Kama ni wewe sema Yesu, ninataka kujengwa kupitia lugha nyingine katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kama unanielewa hapo sasa. Kuna mjenga mtu wa ndani kunena kwa lugha sasa. Nao kiwango, asante Roho Mtakatifu. Kiwango cha ushindi wa mtu pamoja na neno, pamoja na imani, ila pia kinaambatana na uwezo wake wa kuweza kunena kwa lugha nyingine. Sasa angalia. Asante Roho Mtakatifu. Mtu yeyote ambaye ana matokeo makubwa kwenye maisha yake, nilikufundisha, anajua kitu ambacho wewe haujui. Hilo jambo la kwanza. Yaani si mfano kama utakuwa mzuri. Ukiona hata kuna jambazi yashikwe, kuna kitu anajua ambacho majambazi wenzao wafanyaje? Hawajui. Na ndio maana kabla ya kutaka kusema, lazima ujue kwani huyu mtu. Nakumbuka sasa, wale watu wa zamani wanaweza kukumbuka, kuna tangazo moja la sabuni lilikuwa linatokea. Mtu anatokea na ngozi nyororo sana. Mtu anauliza, tueleze siri ya mafanikio yako. Sasa hapa watu waza, anasema sio siri, ni nini? Ni levola. Kwa hiyo manake kumbe nyuma ya kila mafanikio kuna nini? Kuna siri. Sasa angalia. Asante Roho Mtakatifu. Mtu wa ufahamu wa mwili anajengwa na kuulisha akili yake. Na kuilisha akili yake inatokana kufanyaje? Na kusoma. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hebu angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13, mstari wa 12 na 13. Timotheo wa pili. Alafu pia utanipeleka Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Lakini Timotheo tuanze hapo.
Nataka niweke msingi hapa kwenye kujijenga mtu anda. 12 niweke pale. 12. Anaongea hapa ni wakati Paulo yuko mahali pengine, alafu anamuita, anamtuma Timotheo. Anamuita Timotheo akampendelee, akamtembelee. Hebu labda tuanze mstari wa 11 pale, anasema kitu gani? Mstari wa 11 anasema, lakini hapa Paulo analalamika. Yaani anasema Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Alafu anasema umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Mstari unaofuata anasema, lakini Titiko nilimtuma wapi? Efeso. Lakini anamwambia sasa, unapokuja, ona Paulo anachokisema. Anasema lile joho nililoliacha kwa Kalpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu, hasa vile vitabu vya ngozi. Yaani Paulo yuko mahali kizuizini na anajua Timotheo anakuja. Mmoja kati ya kitu anachoagiza, hasemi mniletee koti, kuna baridi sana huko ndani. No. Koti sio baya. Lakini pamoja na kuwa kizuizini, ona kitu Paulo anaagiza. Anasema naomba mniletee vitabu vyangu. Na kukuonyesha huyu mwamba alikuwa ana library kubwa. Anasema achana na vile vitabu vingine. Niletee vile vya nini? Manake ilikuwa kuna viongozi na kuna vingine. Sasa Paulo unajua alikuwa na govo kwa sababu alitokewa na Yesu. Alikuwa anasoma. Na kwa taarifa, haya sio vitabu vya maandiko. Those are historical books. Yumanili, hili jamani, unaona mbona kama ni mwamba sana huyu? Yani wewe, nasema wewe ni mfanya biashara, najua pastor bide mtumishi, na hakuna kitabu chochote cha utumishi mwae kusoma. Jua mimi nasoma tu Biblia. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Ndio maana unatembea kama midioka. Your pastor bine mjasiria mali, lakini umeijengaje akili yako kwenye hicho kijasiria, huo ujasiria mali wako? Kuna nini umewahi kukisoma? We tukikwambia wakina nani kwenye field yao yako hiyo, ambayo wamekaa pale juu, umewahi kuwasoma siri zao? Haya maisha hayana kitu kipya kwa taarifa yako. Mungu alishamaliza kuumba, akaruhusu vilivyoumbwa vizae. Kwa hiyo hicho unachokihangaikia wewe, kuna mtu ameshawahi kukifanya kwa njia ya wepesi. Kwa hiyo ili na wewe upite kwenye njia wepesi, nenda kamsome aliyekifanya. Ndio Paulo anasema, angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, nipeleke pale Matendo ya Mitume sura ya 24. Nikuonyeshe pale. Kuanzia mstari wa 23. 23 anasema kitu gani pale? 23, 1 2 3 anasema ya kwamba Kristo anabudi kuteswa, na ya kwamba hapa ni Paulo wakati amepelekwa mahakamani, yuko Rumi, yuko mahakamani, anajitetea. Anasema anabudi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kufufuliwa katika wafu, atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Yuko na Festo pamoja na Agripa. Mstari wa 24 anasema alipokuwa akijitetea hivi, 1 2 3 somo booni, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo unawazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Manake mpaka Festo alijua, inawezekana Paulo alienda mahakamani na kitabu cha ngozi. Wakimuita saa ya kula, ana kitabu cha ngozi. Kwa kuna chama, huyu jamaa hizi nondo anasoma wapi? Ndio Festo, kwa sababu naye ana akili. Kwa sababu ngoni kwambie, hizi nondo usiseme alipewa na Yesu, hata wakina Petro walikaa na Yesu. Lakini wakina Petro walikuwa naweza kuongea zaidi. Mtu asiyesoma anaongea zaidi kuliko kuandika. Ndio wana Petro anasema nikija nitawaambieni. Paulo anasema nikija nitawaandikieni. Hivyo ni vitu viwili. Petro yeye nguvu yake ilikuwa kwenye kupiga mdomo. Ndio maana Petro akihubiri watu 3000 wanaokoka. Ila Petro akiandika miaka 2000 mbele, maandiko ya mpaka kuna wakati Paulo, maandiko aliyoandika Paulo, kuna wakati Petro anakija anasema huyu ndugu yetu kuna neema ya mafunuo makubwa amepewa kuliko sisi. Sio neema ya mafunuo, alikuwa anasoma. Wewe unaweza kaniona mimi nimekaa, unajua pastor wetu yule kwa anajua vitu vingi. Na mimi nilikuwa kama wewe. Kinachonitofautisha mimi na wewe, mimi nyumbani na library kubwa, wewe una TV kubwa. Hicho tu.
TV kubwa lipo kama ukuta. Na huna kitabu hata hichi kimoja. Ah, hapo sasa nimemkwaza mtu hapo sasa. Sio kama unanielewa hapo. Kusoma kunajenga utu wa ndani. Angalia kitu kingine ambacho sasa kitakuonyesha. Kwa hiyo asante Roho Mtakatifu. Kuna aspect moja ya Paulo, ya nguvu ya Paulo. Kwa sababu tunaangalia hawa watu wa ndani wanajengwaje. Ya nguvu ya Paulo. Kwa hiyo Paulo alikuwa amejengeka kimaarifa. Lakini kujengeka kimaarifa kwa Paulo hakumtosha. Kuna kitu kingine ambacho leo wakati na msikiliza Roho Mtakatifu akanionyesha Paulo alikuwa amekijenga. Nikashangaa sana. Nikasema ndio maana Paulo alikuwa ana nguvu. Sio tu hivi mwe kugundua kuna watu wana maarifa lakini hawana nguvu ya ushawishi. Kwa sababu kusoma kunaleta maarifa. Ila kubreak protocol za ulimwengu wa roho hakuletwi na kusoma. Kwa as much as kusoma ni kwa muhimu, lakini kunena kwa lugha nyingine kwa muhimu sana, kwa sababu huko pia kunafanya sasa maarifa uliyoyaleta na nafsi yako ya ndani vinapokuwa vikubwa, unaposimama ndio unasema kama Paulo, na katika kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya kushawishi bali katika nini? Nguvu. Paulo alijijenga kiufahamu kwa kusoma sana. Lakini eneo jingine alijijenga kwa kufanya kitu gani? Ona andiko hili, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya 14, mstari wa 18 na 19. Wakorinto wa kwanza, naenda na malizia, sura ya 14, mstari wa 18 na 19. 1, 2, 3 anasema kwamba, angalia, hebu nianza mstari wa 17 pale, anasema kitu gani? Hapo ni wakati, anasema, alikuwa anarekebisha tatizo lilitokea kwenye kanisa la Korinto la kunena kwa lugha. Pengine sitaliongelea hilo leo, lakini kuna kitu natamani ukione. Anasema maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Mstari wa 18 anasema kitu gani? 1, 2, 3 namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha. Kwa hiyo usiseme tu alitokewa na Yesu. Huu jamaa na kodi nyingi sana. Na kodi nyingine Roho Mtakatifu ametufunulia ya kwamba nguvu za Paulo, alikuwa na uwezo wa kunena kwa lugha zaidi ya wengine. Na tunaposema zaidi, sio uwezo wa kunena kwa sauti. Ni uwezo wa kuenda masafa marefu kuliko wengine. Kiwango unachofanya mazoezi muda mrefu kinaamua kiwango cha calories utakazozibani mwilini mwako. Kiwango cha masafa ya kunena kwa lugha kwenye maisha yako kinaamua kiwango cha nguvu utakayo produce kwenye nafsi yako na imani yako. Ndio maana Paulo anasema namshukuru Mungu. Si wakatazi, kwa sababu kulikuwa na tatizo pale Paulo alishughulikia. Akasema na natamani muelewe kwamba si wakatazi kunena kwa lugha kwa sababu namshukuru Mungu. Mimi I say I love this. Yaani mwamba amefika mahali anajua ya kwamba ikifika kwenye saa ya kuomba, tena kuomba kwa lugha mtasubiri. Anasema namshukuru Mungu kwa kuwa nafanyaje? Ninanena kwa lugha. Maana yake pia andiko hili linatupa uhalali pia wa kujua ya kwamba kumbe kuna viwango katika lugha tumetofautiana. Kwa nanena tu dakika mbili tires na umo. Ni ama unanena lugha yako ama hauja dive kiwango cha kutosha cha kukua katika kunena. Nimeshangaa sana wakati asubuhi Roho Mungu ananipa ile andiko. Ya kwamba huyu ndugu sio tu kwa kusoma, alikuwa tu ajijengi kwa kusoma ila alikuwa ananena. Sasa imagine unasoma. You have information. Alafu unaingia unanena. Unajua ni kitu gani kinachotokea? Unachanganya zile combination. Alafu Mungu ndio anaanza kuachilia kodi za mbinguni kwamba kwenye kile ulichokisoma sasa Roho wa Mungu, hichi kinahitajikaga hapa. Tatizo la hili taifa sio maarifa. Sio ujuzi. Ujuzi tunao. Maarifa. PhD tunazo nyingi. Ziko za kutosha. Engineering ziko nyingi za kutosha. Lakini tumevumbua nini? Kwa maarifa tunayo, lakini mtu ukimpeleka kwenye darasani kwa tatu inaisha nne. Naisha tatu sita, mweke kwenye kutatua tatizo. Ndio nakwambia unajua hii
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ndio. Na ndio maana tumekuita wewe. Sasa wewe usiwe kama sisi. Wewe akwambia au mwingine ukuta kabisa akwambia ni PhD kabisa akwambia unajua hili hatukusomea. No. Sasa maarifa yale ulionayo na hii ya kunena kwa lugha ndio inasababisha ukifika mahali unasema watu wanasema hapana kuna kitu. Kwa hiyo Festo alichoweza kukingamua anasema kusoma kwake kwingi. Lakini kumbe hapa kwa maandiko matakatifu kinachotuambia pamoja na kusoma kwingi lakini kwa sababu alikuwa ananena kuliko wale wengine wote ndio maana Paulo wewe unafikiri ni kitu gani? Nimekwambia kunena kwanza kunaimarisha nafsi ya ndani lakini pili kunaimarisha imani ya mtu. Unafikiri kwa nini Paulo anaenda mahali kuna mtu anajifunga mkanda wake alafu anatabiri anasema mwenye mkanda huu atakwenda kupigwa sana hata kufa na ninashauri asiende. Alafu Paulo anasema jamani ndugu zangu msinivunje moyo maana mimi issue sio kupigwa tu mimi kule atakufa naenda kufa. Alafu sio tu anasema mwamba kainuka akaenda na akapigwa kweli. Alafu nikakufundisha Ijumaa walipodhania kuwa amekufa akainuka akatokezea upande wa pili. Ni kitu gani kilichomfanya kuwa na nguvu ya kupita wakati huo? Anasema namshukuru Mungu ya kwamba ninanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Mungu akupe neema ya kunena. Na ninaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakupa neema ya kunena katika roho, ya kunena, ya kwenda masafa marefu na shadabaya katika jina la Yesu. Ukikaa tu utafika mahali atmosphere itabadilika, utajikuta tu unaingia dakika 10 za kwanza risho kabaya, dakika 10 za pili rika shadabaya, dakika 10 za tatu nusu saa, saa 1 linaenda, saa 2 likienda, na ukitoka hapo kuna kitu kitakuwa kimeumbiwa. Ninasikia ndani yangu kuna neema ya kwenda masafa marefu, kuna neema ya kuzamishwa maji mengi, kuna neema ya kuzamishwa masafa marefu ya kunena inaachiliwa juu yako kwa jina la Yesu. Ninaona kuna neema ya Bwana itakupa kuomba masaa yasiyohesabika ambayo hukudhani unaweza kuomba, kwa sababu kwa kadiri hiyo neema inavyoingia ndani yako ndivyo ambavyo inaachilia uwezo wa ndani wa wewe kuingia kwenye chumba cha siri na kuachilia mambo ya roho. Jambo chingine linatokea ukiwa umesimama, waendelea tu kukaa kwenye hiyo atmosphere. Kinachotokea tunaponena kwa lugha, tunafungua atmosphere ya ulimwengu wa roho, na hii lugha inafanyika kama silaha ya kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana watu wanaonena kwa lugha, kuna vitu huwa vinaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Ninaachilia hiyo roho kwa fujo, kwa nguvu kwenye chumba hichi sasa, ianze kwenda na watu ya kunena, ya kwenda kusema tumepewa zawadi hiyo. Hata wale ambao hawajajazwa leo kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia kipawa cha roho ndani yako, kipawa cha roho ndani yako. Hebu kama umejazwa, inua sauti yako sasa, anza kusema kwa lugha mpya. Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau ku like, comment, share, subscribe.